Na muungano wa madaktari wa upasuaji wa kimapambo sasa umetoa wito kwa serikali kuzingatia ajenda afya bora kwa wote ili kuhakikisha kuwa Wakenya haswa mapato ya chini wanapata huduma za hali ya juu za afya. Akizungumza katika hospitali ya rufaa Jaramogi Oginga Odinga katika kaunti ya Kisumu, mwenyekiti wa muungano huo daktari Kimani Wanjeri alibaini kuwa watoto haswa walioathirika na hali ya kupasuka kwa kaakaa laini uteseka mno kwa ajili ya ukosefu wa fedha. Daktari Kimani aidha alisema kuwa watoto wanaozaliwa na hali hiyo huathirika kiafya, kwani hawawezi kunyonya ipasavyo na kusababisha afya zao kudhoofika. Daktari huyo aliongoza kundi la madaktari waliofanya upasuaji bila malipo kwa watoto zaidi ya 20 katika hospitali ya rufaa Jaramogi Oginga Odinga chini ya ufadhili wa shirika la Smile Train. In a country such as ours, which is a developing country, not everyone can afford to be a member of the National Hospital Insurance Fund. Overall cost of hospitalization is expensive. And in a private hospital, it will cost about 200,000 for the cleft lip repair and 300,000 for the palate. And because of this, you have many people waiting for this surgery. And sometimes you even have old people walking around with clefts. Mtoto akiwa mjamzito, wengine wanakuambia ni laana, wengine wanasema ni radi. Hata siua simtoi juu. Ukienda katikati ya watu hivi wanakaa wakimuangalia, wanashindwa huyu mtoto kwani amezaliwa aje. Lakini nimefurahia juu hiyo shida imekuja kutatuliwa na wenye wamejitolea. Naweza sema wabarikiwe sana juu sio kawaida kupata watu kama hawa kusaidia watu kama sisi.